suspense. Y no me saco, es que iri. Iri ya la otra vez. Chavesana. Que ni vené, cuiri, cuiri. Una niambia uchavesana. Bueno, muñe uchavesana. Ndio, bila shaka na upeleka Dubai, kurebeshe Zanzibar kule, kumega Libyani. Kufurahia maisha. Mm-hmm. Uja nipeleka Dubai. Unipeleka Zanzibar na hatu tiani, sinti. Wewe mwenyewe wewe. Chikusaya tuko kwa karantai, sinti. Chikusaya korona ime tukoronize pia sisi. Tuko kwa nyumba. Tunakaa tunaangaliana kama mabonzo wawili. Unaenda kazini siku hizi? Uja nipeleka Dubai na pesa gani? Kwanza wewe mwenyewe utaniripia mali. Takulipia unataka mifugo ama hela? Good question. I like men like you. Unaniuliza kama utaniletea mifugo ama pesa. Mimi ni mkabila gani? Mimi ni mkabila gani? Baluya. Baluya. Tunapenda nini? Ingoho. Kuku. Tunataka kuku 300 vifaranga na mayai yake tu.